Ushapika chakula kaiva? Kupika, najua kuna kupika ugali. Na kupika nini? Kupika ugali ni rahisi, lakini kupika hivi ndio ngumu. Shida ni kupika hivi. Unakunanga kitu nyingi. Unakunanga kitu nyingi. Ndio kupika hivi ukapata ni ndichi. Sasa wewe kule. Nani? Wewe. Sema yako tu. Ama jamaa akipika ongezangi maji baadaye. Wewe kuna nini mbaya? Yung ila kuthaidia ama ila packet. Ini akisia hii hapa. Nasikia ikiwa sawa. Najua kuna siku nilikuwa nikipika. Unaweza venye nimepika imekuwa harden hivi. Unayatoa. Hivi. Na unatoa ikiwa mbichi hivi. Acha tunyaje sasa juu. Na kumkanga tukiwa base ndio niko nao kupika ugali. Na kumkanga? Nataka kukuza. Okay, mimi the reason story nilikuwa natoa iko hivyo. Wewe ni comrade. So unaangalia mambo na gas isishe sana. Kama ni mbosho umenunua, ndio mbosho inapikwa tayari. Ile ya mama wa kibanda. So unakuja tu nakaanga. Unaweka nyanya, inaiva unaitoa. So niko ajuangi kutoka pale kwa kibanda. Inakuwa imeiva. So unakuja kuikaanga tu. So iko napitanga like 3 minutes. Kuwekelea tu ikipata tu kishapata tu joto tu. Hivyo nimetoa. Na nitakula. Ugali siko na time ati hivi. Unajua inafaa ufunikie ugali ile ile poa. So wewe umezoea kuna sana nje tumezoea kuna vitu vingi. Hizo enzi ulikuwa ushazoea kuna vitu hazijaiva. Nilikuwa na pesa manze. Sasa hii tunafunikia hiyo. But ungeniona nilikuwa nimenona, nilikuwa healthy. Haja kuna vitu mbichi. Hiyo siku hiyo ni minyo. Rekoki. Utudogo. Ndio mebai. Sini nilikuwa nimebai tatu jana. Nikafa mgeni kwa kuma nikabaki na mtoto. Sawa. Nitakuwa ribikia. Ninakula kitu yote inakuja. Bora tu na Ushaikula vitu waribikia tumbo hadi unaanza kushindwa. Ama nchokoshi. Hakuna kitu inakuharibikia. Angalia maneno sana. Nimenya kwa hardcore. Nimenya kwa hardcore. Mimi hapa inajuanga. Jamaa. Sana kutoka nini? Sasa imeanza kutoa nini? Usikie kitoa imeiva. Imeiva. Sasa utoe. We shape. Na wewe ni kadogo au atakipika? Hiyo atakipika aje? Nakata nini? Hii ni nyanya kitunguu. Hii ni nyanya. Na hii ni mayai. Napikia mzee mayai. Anasema leo nataka kula ugali na mayai. So nampikia najaribu kupikia hapa. Upea kitu imeiva. Yeah, obvious mimi nampikia kitu imeiva. Ataanza kucomplain na nirudishe kwetu. So I'm trying my best kumpikia kifua. Kama ni kadogo. Na leo ni maajabu gari imetoa kamnuko. Unaona kamnuko na maanisha imeiva. Si venye kwangi, kwa sababu unajua unakuanga job. Sasa wewe hujai patana inaitanga hadi watu huko kwa gate inanuka. Inanuka?
Na saa zenye uyuko. Wewe inanuka. Inatoa watu huko kwa gate bana. Hiyo kitu inanuka ni kitu inanuka, kunuka ni kutoa uvundo. Inanuka kama inanukia. Inanukia poa. Yaani hata ukisikia unasikia hiyo ni mtanafika ugali na imeiva. So kama ugali yetu imeiva, tunacha tukarange mayai. Ndio hiyo ugali yetu. Ati kwa nini? Tukarange mayai. Kukaranga. Kani nakaa tuseme aje. Kukaranga. Mama. Kukaanga. Kukaanga. Unajua mimi ni Mkikuyu, you're supposed to understand. Mimi si wana wa Kiswahili sanifu. Ndio maana unaenda shule. Sikuwa napoa vile huko. Sasa imetosha. Kwa simu imetosha, si mingi, tuseke mingi sana. Iko sawa? Kama ni mob. Iko fiti. Sasa hiyo hata ni excess. Iko sawa. Unataka upeleke wapi? Nirudishe hapa. Iko sawa? Hai. Ndio mayai yetu ndio sasa tunakaanga. Sasa hata jua kule upike kitu. Sasa unakata ugali. Kata ugali unani nafikia imeiva. Sasa mayai ndafikia mayai yenye imeiva. So usiwe na shaka. Kuna tu hapo. Upike mayai yenye imeiva. Tugojea kitunguu yetu ive. Nataka nikisema kupika samaki. Samaki? Nataka tupike samaki nini? Ugani? Tutafuta siku hii wiki. Hii wiki? Unajua yenye tunaiendeanga ambayo sahau kila kiliangi hapa. Najua maboya anajua kupika sana kutoka madeni. Nani? Na boys. Unajua mnapikanga tu machakula tu kutumbukiza tu. Ushaikula chakula ninapika? Wewe? Ukompea na napika ni inakuwa tamu. Yangu ndio tamu. Obvious. Yangu ndio tamu. Watu mrema. Kunifa yako. So, hapa mnema. Sasa sijui imaitaka kasupu. Taka supu. Nani unapoweka supu? Taka supu. Ndio. Kama mayai nipikeanga. Mayai supu. Itatesta aje. Unajua kitambo juu soka tulikuanga wengi, tulikuwa mali tulikuwa na watoto wengi. Unajua supu ndio tosha. Unajua supu ndio tosha. Obvious. Sasa nilikuwa nimegrow nikijua mayai inapikwa na inafaa kuwekwa supu. So uko unajua kwa hivyo nikukuwa ajifanya ile time nikiweka supu. Uko ajifanya. Sasa unajua haiko ina slap. Haina taste basi nini tu tunakuna, ndio sasa tunajua inapikango hivyo. Baada sasa ukikuna unasikia kitu gani kingine. Mayai na. But unajua ipai kwa sababu supu nyingi sana. Na watu kidogo tu. Sasa unajua kwetu lazima ingewekwa mingi juu tuko wengi. Na mayai ni mbili. Na mayai pengine ni ina tu ikali. Tunajua tu enzi za kitambo wenye kulikuwa huko na do. Hivi mahali ameenda hivyo amepata kibarua, amepata kitu kidogo. So nyinyi mjenye mnapikiwa hadi sukuma nayo ndio tunajua supu. Na at least kila mtu itoshee kila mtu akune ashibe, unaona? Lakini sasa mambo ikakuja ikakuwa sawa, so tukajua hii kumbe sukuma na mayai haifai kuwekwa kuwekwa maji, hadi cabbage tulikuwa tunaweka supu ndio sukuma haifai kuwekwa maji. Tunafaa tu unapika hivyo. Maji hapa. Sukuma iko na maji yake. Hapana. Nitoa maji wapi na nakuja kwa ime. Inakaa kasupu kake. Unaona ukiosha? Ndio kitunguu yetu imeiva. Ukiosha ina nini? Hiyo maji hiyo ni supu yake. Hiyo maji ya inaonyesha nayo iko imetosha. Tosha. Hadi cabbage tulipanga tumepanga maji. Nakwambia shida ni mbaya. Sasa napaka kwa maji.
Nini? Cabbage. Fine. Tulikuwa tunajuanga cabbage ifai. Sasa chungu yetu. Cabbage ifai kupikwa sana hivi. Sasa sisi tulikuwa tunaweka kwa jiko, alafu tunaweka maji. Cabbage inaiva inakufa. Inakaa mpaka inakaa ni brown. Ndipo tunajua cabbage tu ni inafaa tu kustimiwa tu. Ugeuze tu kama umetoa tu nini. Kuna Ikue healthy. Kuna pale nilienda mboga ama cabbage wanachukua, wanaweka sufuria, wanaweka kwa moto, wanaichemsha kwanza. Ndio sasa waikaange baadaye. Ndio sasa waikaange. Sasa unajua sasa kuikaanga. Hivyo najua nakuwa mnaua nini? Kila kitu. Hata sisi tulikuwa tunafanyanga hivyo by the way. Kwanza tuna nini? Ile ni mayai yetu. Tuna nini? Inaitwaje? Tunachemsha kwanza, alafu after tumechemsha, tunakaranga sasa kitunguu, nyanya. Sasa tunaweka sasa mboga ndani. Sasa tuna nini? Unajua unakuwa kwa Sasa pia unajua tulikuwa tunajua utakula kitu hata hizi kusaidia. Ni ukweli. Usha nini hizo nutrients zake ushaziharibu. Sasa unajua sasa mtu akuangi akijua. Nini ana explain ya kitambo na ya sasa hivi ndio ni tofauti sana. Si kama hizi ndio za kitambo. Kuna place nilienda. Wanafanya wanapika ugali na mayai pamoja na cabbage. Kando. Wanachanganya cabbage na mayai. Sasa sisi tushaiona Serious, unaona anakaanga cabbage. Ndio anachukua mayai na kupigia kwa juu. Ushaikula cabbage na samaki? Na kuna place nyingine madhani kama ameandika na sonko mwingine na huku down. Sasa hiyo sonko madai kipika alikuwa na madai sana tunachanga food za huko. Sasa akipika alikuwa anafanyanga job huko Bentley, alikuwa kama nini job, alikuwa analipwa job ya hao. Siku moja akatuletanga cabbage ya samaki. Cabbage kwa samaki kando. Sasa si madai alikuwa anapika. Huyo mama mwenye alikuwa amemwandika huyo bosi wake, yeye alikuwa anapika. Sasa kuna food zenye madhe alikuwa anapika zenye anajua zenye ajui, huyo bosi wake anakuja na nini. Anamuonyesha. Anapika. Hata siku muonyesha yeye mwenyewe tu anapika. So, unajua sasa watu wanaendanga na timetable. So kulingana na timetable, sasa kuna zenye kuna like unaona sasa mchele ya mbosho maybe ulishindwa una steam ka cabbage, maybe to greens hivyo. Sasa kuna zingine zinataka nini? Zinataka ujuzi, unaona? So hizo sasa madhia kuanga na nini? Hakuwa anajua. So siku moja akatuletea ugali na samaki. Ilikuanga tamu, though hata hatujui venye ilikuwa imepikwa aje. Basi ilikuwa tamu sana. Tukaulizanga mahali. Kazi imechanganywa cabbage na samaki. Sasa sijui kama ilikuwa imechanganywa, basi sasa unaona samaki na nini zilikuja sasa ziko kwa nini moja. Kwa dishi moja. Sasa hatujui kama ilikuwa zinapikwa kando juu ya venye ziko kwa timu moja zikachanganyika. Hapo ndio kama zikipikwa pamoja, hapo ndio. Ndio maajabu ajabu. Ni note saje mbaya ama mzuri? Unaona venye tulikuwa tunapika huu. Hiyo nilikuanga compare na yenye mko unapika nyumbani kwa hiyo ni kwanga ina slap vibaya sana, nilikuanga poa. Na kama hiyo ndio hiyo. Unajua kupika chapo? Unajua kupika chapo? Chapo? Chapo nimepika mara moja kama kwa life yangu. Ndio mwaka gani? But tulipika tu kama boys kadhaa. Tulikuwa tunapika in turns. So
Tunataka tulikuwa tunatinda procedure unafaa pote. Mnauzana aje Uganda unga na kanda. Na unaweza pendua chapati kwa pan. Pendua. Matulipika but tulikula lakini haikuwa ati haikuwa tabidi vile. Najua ilikuwa imekauka hata ukiasha nao jiko. Na unajua tukapikia kwa ile nini ya ile jiko ya mayai tatu. Na kuni. Sasa inanuka moshi. Hata si moshi. Shida ilikuwa ni ati moto ilikuwa mob kushinda yani ukachomeka. So like hazikukauka. Ulikuwa na kila nini pale tu kidogo. Like inataka kuungua. Yani inaiva haraka sana. Hii kuiva mbaya. Ile tulimaliza. Alafu unajua sasa ilikuwa tumepatiwa mafuta. Kila kitu kilikuwa bure. No wonder. Tulikuwa sponsored. So ile imefika time ya sikukuu. So mmeletewa unga na mmeletewa mafuta kila kitu. So na mwezi matimu kupika. So inabidi tu mmeingia hapo tu. Hii ni mayai mtu mmoja tu. Ndio. Inakuwa nini? Kwani si wasiperform? Wasiperform. Sasa hiyo utakaa chini ujiulize. Mama kunipikia hiyo sitakujibu. Hiyo sitakujibu. Ya hata ishaiva. Ishaiva? Sawa. Najua hata ifai ati uikoroge sana hivyo. So acha tusavu baba.